Residents and pupils of Nyalilbei Primary School in Ziwa Sub-County, Wasingishu County, have requested well-wishers to assist them in drilling boreholes in order to end the water problems. The pupils fetch water 5 kilometers away from the school, and this affects their learning process in a great dimension. Every morning, one has to go to school with 5 liters container of water for the cleaning of classrooms, washrooms, and for drinking. Kwa majina naitwa Cherob Jael, mwanafunzi kutoka Nyalilbei Primary. Hatuna maji katika shule yetu. Wakati mwingine tunachelewa kuja shuleni kwa sababu ya tuna maji, tunayabeba maji kutoka nyumbani. Tunaomba serikali yetu ya Kenya msaidie na maji. Kwa majina naitwa Dafia Skipsang katika shule ya Nyalilbei. Shule yetu ya Nyalilbei tumeweza kukosa maji, tunaenda mbali huko kufika shule tunakuwa tumepoteza wakati. Sasa tunaomba serikali itusaidie maji. Mimi kwa majina ni Pastor Jacob Tirop, chaplain ya shule. Nina toa tu ombi kwa mwisani yeyote ule kwa ajili ya maji. Maji ile ya mtoni ile inachotwa borehole imeisha, na sasa hao wanafunzi wanachukua muda mwingi wakisafiri pale chemichemi ya Kapsumbei wetu. Chini mbali sana 3 kilometers wakitafuta maji, na tumeona hiyo imeathiri sana masomo yao. Tunaomba kila mwizani ambaye ata all anyway well wisher atusaidie kwa mzade kutuchimbia maji ile drilled water. Hilo ndio hombi ambalo tunahitaji sana katika area hii. Vyo ni chafu, madarasa ni chafu, hata wanafunzi maji ya kunywa ni shida. Hilo tu ndio ombi kuu. Asanteni sana. Nashukuru kila mwisani atakayetusaidia. Na Mungu awabariki. Mimi ni Benjamin Tanui, PA chairman ya shule ya Nyalilbei. Tunalia kwa sababu ya kiu ya maji. Ukame ndio imeleta shida. Mpaka watoto wetu wanachelewa kufika shule kwa sababu ya kuenda kutafuta maji. Watoto wanaenda kwa muda mrefu kutafuta maji ili waletu watumie kwa matumizi ya shule na matumizi ya kukunywa. Tuko na chemichemi ambaye maji haiishi. Inatakana maji iletwe mpaka shule alafu watu wakunywe. Kwa majina yangu ni Okla Due. Mimi ni mkaachi hapa Nyalilbei, na tena mimi ni member ya BOM kwa hii shule. Shida yenye tuko nayo sasa, mmeona watoto wakiwa na majerikani ya maji. Tuko na shida mingi kwa upande wa maji sana. Hata tumeonea huruma kwa wanafunzi wetu kwa sababu asubuhi wanapoamka wanakumbuka wanapata wapi maji kwanza ili wafike kwa shule yao wafanye angalau cleanliness. Na maji inapatikana kwa mwendo wa safari ya mbali sana. Sasa hata kwa upande wa matoilets ama latrines inatakana iwe clean. Sasa watoto wanapambana sana ili wapate maji ya kufanya usafi kwa pale, na kwa madarasa pia vile mmesikia watoto wako na shida mingi sana. Okay. Kwa majina ni Paul Karonei, mwalimu mkuu katika shule ya Nyalilbei Primary School, Wasingishu County. Katika shule ya Nyalilbei kwa kweli tuko na shida ya wapa wa maji katika wanafunzi. Wanafunzi wana shida ya maji. Wakati wanapokuja nyumbani asubuhi, huwa tunaomba ya kwamba walete maji katika Thomas kama container ya tano, ili wakuja wanapokuwa darasani watakuwa na kutumia kukunywa ama kuoshea madarasa jioni. Sasa hiyo ni shida ambayo tuna sasa kama shule. Tunaomba ya kwamba waizani ambao wanaweza kutusaidia watusaidie ili kudrill maji katika compound ya shule, ili tunasapata maji ya kutosha kwa kuoshea madarasa. Hata mambo ya wai unapata maji safi ya kuoshea hata ya kukunywa, kwa sababu wakati unapokunywa shuleni hatuna maji ambayo ni safi. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali ya kaunti pia katika serikali kuu watusaidie maji ya kudrill maji. Kwa hiyo tunaomba msaada huo ili tupate maji ya kutosha katika shuleni.
Hiyo ni ombi letu kama walimu mkuu na pia walimu na wanafunzi na wazazi. It's always said, service to humanity is service to God. They greatly desire help from the government, the county, the society, and friends in general. Yes, I love you.